To lower the cost of living. Bwana, hizo vitu ufanye nini? Utaambia Uchi uende wapi? Or else ukienda tizendi utafaulu. Kama uko hapa Kenya, uko hapa Kenya. Mimi kuna vitu singine hata kama na support Raila Odinga. Kuna sometime mimi naweza kushukuru Ruto sana. Masaa watu walikuwa naenda kwa barabara. Si kwa ubaya au tunasema ati songa songa. Hakuna ubaguzi, kuna vile naongea mbaya kwa communities zingine siji nini. Mimi nashukuru Ruto sana. Au wengine wanatoka some people kutoka hapa Central. Walikuwa nasema hii maandamano ni ya Wajaluo. Hii maandamano ni ya Western. Sasa saa hii kwa kikapu moja. Kila mtu ana sink na Ruto. Kila mtu amekamata kila mtu. Amekamata Jaluo, amekamata Mkisii, amekamata Kikuyu, amekamata Western, amekamata mpaka wa Coast. Watu wamewekwa kwa boat moja na Ruto ndiye driver. Anaenda na watu Western. Akidecide watu watakufa pale. Wa Kenya wote wanaenda kufa pale na yeye mwenyewe. For example kama uko kwa gari, umejua wewe uko nyuma, ujui brake imepotea. Nini tanboy na driver peke yake ndiye anajua brake imepotea. Ruto peke yake na Ruto na Gachetha na Raila anaona kwa umbali vile watu wanaenda kukufa. Unaona? Raila anaona kitu kwa umbali. Na Ruto ni driver. Gachagua ni tanboy. Sasa na huko pale ni mteremuko. Umejua wa Kenya wengine wanalala kwa gari hivi. Ujui pale mbele kila mtu anaenda kukufa. Sasa hata mimi nimeshukuru kabisa. Ruto ongeza hizi vitu. Ndiye one time. Hata Raila Odinga pia amechoka na kubeba wa Kenya. Sisi tumesasoea. Hata aseme gas ni pesa ngapi? Nitang'ang'ana. Aseme unga ni pesa ngapi? Nitang'ang'ana. Nikiona kama ni ngumu, one by one paka migori. Tuseme tu kweli. Mimi nikiona kama maisha ni ngumu hapa, tunalima huko Nyanza. Hiyo ndiyo kwa sababu sisi bado tunashukuru sana. Hakuna siku utasikia hadi sisi tunaomba mambo ya chakula. Mungu alikuwa anajua mapema. Hii government ya Kenya itafanya sisi vile wanafanya saa hii. Alikuwa anajua before. Kuna siku mtu atawin mara mingi Raila Odinga. Lakini due to corruption hatapewa. So saa hii sisi tumepewa kila kitu. Kama ni chakula hiko, hati si ninajigamba hiko. Na uzuri pia tu sisi najua kuvumilia. Alafu kila kitu tuko nayo. Unaona? Hata tukidecide kurudi, hizi manyumba sitabaki baka. Na vile mimi naona. Vile mimi naona. Kila mtu ataangalia nyuma ya ID yake hivi. Hakuna mtu atakulazimiza na kurudi nyumbani. ID utaangalia tu hivi. Ukipata imeandikwa Makweni. Ukipata imeandikwa Coast. Ukipata imeandikwa Western. Ukipata Nyanza. Ukipata Central. Unauza plot yako na kuna mtu utauzia plot. Juu kila mtu ana pesa. Na mahali imefika tena. Saa hii kama unaenda kazi, nilisema jana. Kama unaenda kazi, kaa ukijua kurudi umeshalipwa kufika tu hapa Jakaranda, hiyo pesa utagawia watu. Hakuna mtu atakubali kulala njaa na songa songa wewe ulienda kwa muhindi ukapata kadogo. Hiyo 1000 utaweka 600 chini, 400 wengine kwa nyumba yako ukiingia tu hivi, landlord pia anataka. Watu watapigana. Maisha imeenda juu. Hiyo ndio kwa sababu hata sasa tunasema wacha Raila Odinga pia apumzike kidogo huyu jamaa naone. Hata Ida akubisi na Raila. Si kila siku ni maandamano. Sasa imefika mahali utanipigia tu simu. Kile nisonga uko wapi? Tupatane pale tuende maandamano. Juu maisha ni ngumu. Kama ya kunyoa ndio una. Sasa ya kununua maji utapata. Second, mimi kitu mimi wacha kulia mambo ya Ruto. Foundation ya hii maisha mangumu hii ni Chebukati. Chebukati amedeiva yeye ndiye tunakuenda kwa hii barabara tukatan left. Kumbuka Waisraeli wakitoka Misri. Hii ni kama sasa tuko kwa barabara tunaenda. Tulianza vizuri. Tukafika hapo katikati. Unaona? Huko Waisraeli wakiingia katikati, huko ni mlima, huko ni mlima. Pale ni bahari.
Huko nyuma wanajeshi wa Misri wanakuja. Yesu Mungu akaliza Musa akasema, Mungu, nitakufa na hapa kwa mstuni, nitifanye nini? Mungu akamwambia Musa, fanya hivi. Huko na nini kwa mkono? Niko na bakora. Fanya hivi. Raila Odinga alibeba Wakenya wote. Wakenya wote. Wakenya wote mpaka hapa ndani hivi. Mpaka Martha Karua akasema, tungekuwa na uwezo, hii kitu tungatangaza. Mimi mwenyewe nilisema hii kitu leo tumechukua. Sijui Chebukati alitoka wapi. Chebukati akakuja akatangaza vitu zake. Sasa Wakenya tunakufa. Sababu gani tuende kwa Chebukati wote? Sababu gani? Mkenya bado anangoja ati nitapigwa risasi. Upigwa risasi na umeshiba. Waje kupigwa risasi na kuna njaa. Pigwa risasi. Wanaume wataoa. Wanaume utaoa saa hii. Utakula mchanga na bibi yako. Uwezi afford unga. Uwezi kulipa nyumba. Uwezi kulipa school fee. Bibi hawezi kuvaa. Utafanya nini? Eh? Lazima tufikirie mara mbili. Namaliza. Lazima tufikirie mara mbili. Mtu anakudanganya mambo ya gas. Bwana Ruto anadanganya. Umejua Ruto? Mimi kitu nasemanga kisonga songa. Mali unaweza kudanganya mtu ni ufaulu. Danganya. Na mali unaweza kudanganya mtu ni ufaulu. Lakini songa songa hapo tunafaulu. Na niko na 100% mimi nafaulu hata kunipea ida. Odinga nitafaulu hapo. Ni kudanganya msichana. Peke yake. Msichana ukimwambia kweli atakuacha. Say for example, unamwambia nitakupea 500 na unajua tu vizuri jua kali wendi. Mwambie nitakupea 500 ukikosa 500. Piga simu ya mama. Leo hatujalipwa na mwingine lakini kuna kama 200 chukua hata kuacha. Lakini ukimwambia tu kweli hauna atakuenda kwa blacklist. Sasa kitu lazima mjue. Ruto ameshaweka Wakenya kwa blacklist. Alianza ati gasi iko. Mwisi wa state na approach. Hakuna. Akasema kibeba Biblia tu hivyo kiweka chini. 70. Hakuna. Sasa hivi anasema mambo ya manyumba. Yawa, nyumba. Nyumba. Nani atakupia nyumba yake? Mara ya mwisho ya mwisho. Tukianga hii mambo ya Ogola. Mimi ningekuwa Ogola. Ogola hii kitu chukua. Maisha yako ikatarini. Ruto alitangaza tu jana. Hati Ogola alikuwa nataka kuchukua nyama kwa mdomo yake. Bwana Mr. President, kuna pole, mimi sifai kukuita president. Mr. Ruto, kuna vitu singine unafaa ongee mbele ya watu. Aliongea kitu mbaya. Kwanza anafaa apologize. Uwezi sema kitu kama hiyo. Ogola ningekuwa wewe, kama mimi kende songa songa hivi saa hii, mimi ningekuwa rais. Uko na mamlaka ya kufanya mambo. Sababu gani usifanye? Hawa Kenya wanakungoja. Saa hii aita sai Ruto kama unataka kujua Wakenya wakupendi. Ruto jaribu kufe na urudi kesho. Ruto jaribu tu kukufa saa hii na urudi kesho. Atapata kama sisi tuna celebrate Mungu. Mungu huyu jamaa amefanya vizuri kukufa.